tulipoingia kwa nyumba hakukuwa na majeraha yoyote, juu hatukuona mahali penye kama kitu kama panga wala nini ilifanyika, pasipokuwa majeraha alikuwa nayo tuliona kama mdomo na mapua imetoa damu. Yaani tayari amefuja na amenyamaza tu. So tukashindwa, ikabidi hatukuelewa juu sisi madaktari, ikabidi tumapelekwe mpaka hospitali ndio wale watapima wa confirm kama ni ameenda ama hajaenda. Ndio tiposa tulipata kwamba amekufa, ndio chilikuwa katika harakati ya kumuokoa. Lakini time ya kuingia ndani ilichukua muda. Ilipofika jana jioni, ulikaa hapa, hapo tulikuwa na mkutano ili tuanze kutengeneza mambo ya mazishi vile yanaendelea. Tukastuka watu wa bodaboda wamekuja. Na akaanza kutaka kujua ni nini, kwa nini hizo vitu vifanya nini ilichomwa. Sasa hiyo ndio ilileta shida. Na wakasema kwamba kulingana na vifo ya ndugu yetu mama ndiye alikuwa, ni kama mama alichoma hizo vitu kufanya nini, kufunika ukweli ama kufunika evidence. Sasa ilileta shida hapa kabisa, ambapo kama haingekuwa ni Mungu ndiye hata sisi pia tungepigwa hapa. Lakini Mungu alitusaidia, kaleta amani. Maskari kapigiwa simu wakakuja wakachukua mao wakaenda nayo. Sasa hiyo ndio ilifanyika. Kwa sasa hii mamako Stetson Benjamin Owora Kwira alikuwa babangu. Tulimpenda sana. Tulishtuka sana kusikia ati ameuawa. Sasa so, tulikuwa tunaomba tu sana polisi watusaidie kupata mwenyalua babangu, ili pia penye yako aisi amepata justice. Kwa niaba ya Webuye Pastors Fellowship, we condemn the death of our pastor Benjamin Award. We are saddened by his demise. We certainly want to know what happened. Mawe haitalala kwa ingine, na kila chiwe litapenduliwa. Na ninaomba yoyota alio uzika katika kifo cha kijana huyu iweke wasi na polisi.